imewacha Wakenya wakijiuliza maswali, wengine wakisema kwamba sisi kama jamii ndio tumekubali dhulma kama hizi ziweze kuendelea, kwa sababu katika kanda hii dhulma hii ikianza, matukio hili likianza, tunaye yule msichana ambaye ameketi pale ambaye hakufanya lolote, na pia kuna mwanaume ambaye alikuwa katika kanda hii ambaye hakufanya jambo lenye uzito sana na dhulma hii ikaendelea, na tunamuona yule mwingine akiwa kule katika mlango akijiondoa polepole, huyu supervisor akiendelea kumdhulumu mwanamke huyu. Hii ni habari ambayo imegonga vichwa vya habari pale mitandaoni, Wakenya wakikemea kwa ukali na hata wenye duka la Eastmatt wakisema kwamba hata nao hawakubaliani na tukio na tabia kama ile, nao pia wakahakikishia Wakenya kwamba yule msichana ataweza kupokea matibabu vinavyofaa, na yule mtu ambaye amamdhulumu ambaye ameonekana katika kanda ile ataweza kuchukuliwa hatua. Afisi ya DPP pia imeweza kutoa habari mtandaoni wakisema kwamba huyo mtu ambaye sasa amejulikana majina yake ataweza kuchukuliwa hatua mbaroni. Lakini Mkenya mwenzangu, hii sio habari ya kwanza. Tumekuwa na habari tofauti tofauti za dhulma za kijinsia, ambapo watu ama wasichana wamepoteza maisha yao. Ukikumbuka habari kuhusu Carol Ngumu ambaye alikuwa msichana katika chuo cha KMTC ambaye mwili wake ulipatikana pamoja na mwili wa Chris Msando msituni wakati ambapo tukio hili lilitokea, na aliuliwa kwa njia ambayo haikujulikana, na hamna jambo ambalo lilitendeka, hamna haki ambayo ilifanyika, na wala Wakenya ama jamii ilikuja ikakemea kisha baadaye wakanyamaza. Tukiendelea kuangalia katika mtazamo huu huu, aivyoangeshi wa chuo cha MTRH aliwa na mpenzi wake kwa kukatwa na shoka tarehe 9 mwezi wa Aprili mwaka huu. Hapa pia kesi ikaelekea kule mahakamani, lakini ushahidi haukuweza kufanikisha kesi hii kuweza kutekelezwa vinavyofaa, na baadaye tukaendelea kujiuliza maswali. Tarehe 21 Julai mwaka 2011 mwili wa Masi Keino wa chuo kikuu cha Nairobi ulipatikana katika barabara ya Waiyaki. Kesi hii iliendelea na ikaendelea mtazamaji, na baadaye makali yale yakapoa na watu wakapona, na hata haya hatujafahamu kama haki iliweza kutekelezwa. Kumekuwa na visa vingi, kisa cha Sharon Otino aliyekuwa na miaka 29 wa chuo kikuu cha Rongo aliyeuawa kinyama akiwa mjamzito mwaka huu mwaka 2019. Kesi hii ikiwa bado inaendelea, watuhumiwa bado wakiwa pale pale, washukiwa bado wakiwa pale pale, na hamna haki ambayo imetendeka. Kunazo visa vingine, Faith Chepkirui Kaibao Technical Training Institute aliuliwa na mpenzi wake mwaka wa pili. Vienna Kemtu aliyekuwa na miaka 22, Cynthia Chelagat aliyekuwa katika chuo kikuu cha Egerton. Na niweza kulinganisha dhulma na vifo hivi, kwa sababu ni dhulma ndiyo inaelekea kuleta vifo vya watoto wa kike, wanawake ama wasichana, na tunaziita dhulma za kijinsia. Tunafahamu fika pia kwamba kumekuwa na dhulma dhidi ya wanaume, lakini dhulma dhidi ya wanawake ndo kesi ambazo zimeripotiwa kwa wingi sana, na mara nyingi huwa visa hivi vikigonga vichwa vya habari. Hapo juzi tuliona kwamba kuna msichana mwingine maeneo ya Magharibi ambaye alinajisiwa na hata mkono wake ukakatwa. Makali yanatokea mitandaoni, Wakenya wakikemea vikali, lakini baadaye makali yale yanapoa na haki haitendeki. Je, sisi kama jamii tumeweza kupasa sauti vya kutosha dhidi ya dhulma za kijinsia? Haya yote yakiendelea kutendeka, machoni mwetu makali yakiendelea kupoa, tunafaa kujilaumu ama tunafaa kumlaumu nani? Mtazamaji, endelea kuwasiliana nami moja kwa moja ukitumia nambari ya SMS 22047. Pia daftari zetu mitandaoni @TV47KE kwenye Twitter na hata kwenye Facebook, ama kwangu @Safan3, tuweze kuulizana kama jamii ni wapi ambapo tumekosea.